Pita ufungo tazara Nyu barabara Tayari zinatumika Reli enye viwango bora Panda digeji Karibu inakamilika Tanzania ya sasa mama Ya Magufuli mama Ina waka waka Anaondoka pale Zuchu, sani kutoka Wasafi. Haya, nataka sasa tumkaribishe rais wa Wasafi. Nataka tumkaribishe kwa vifijo Nderemo Shangwe anapoingia jukwani. CCM oye! Wapi kelele Shangwe yake Diamond Platnumz! Waziri wa maji njoo niletee maji ninyo. Huyu waziri wa maji mzuri. Waziri wa maji anatembea na maji. Wema Sepetu njoo. Huyu Wema Sepetu. Wape siri, waambie ulifanya training wiki ngapi? Wiki mbili kiuno kikanyoka. Napenda vile mnafanya. Ila muendelee na huo moyo. Wacha Tanzania iende mbali sababu ya viuno vyenu. Ila sasa nataka tuone kiuno cha ukweli. Kiuno cha Tanzania. Ila yule Diamond, mwite yule Diamond. Diamond njo. Diamond. Ila we askari muache apite. Muache apite yule. Muache njo njo. Hebu Diamond njo, njo sasa. Njo la, njo sasa. Huyu kijana huyu Kijana mzuri sana. Mzuri kabisa. Ah, la. Pole. Uko namna gani? Wajua sana. CCM oye! CCM oye! Ila njoo hapa dai, njoo usiende kwanza. Hebu penduka. Hebu nilete, bwana waziri wa afya nilete hiyo suitcase. Ila hebu toa hizi viatu. Toa hizo viatu. Wa Tanzania, hivi viatu ni vya wakulima. Pale Geita, wakulima wa Iringa, wakulima wa Dodoma, wakulima wa Korosho. Viatu kama hivi unawapa waziri njoo waziri wa ukulima watafikie vijana viatu vya kucheza katika stage. Tunaharibu rasilimali ya Tanzania. Hii raba ingetumika kutengeneza tairi za gari za jeshi. Hebu chukua hizi waziri wa kilimo. Hebu mupe hizo. CCM oye. CCM oye. Kila wakati tusaidie vijana. Ila njoo Diamond njoo. Tujamaliza. Mubarishe. CCM oye. CCM oye. Watu wasisikie baridi. Tanzania sio ya baridi. Diamond njoo.